Jodak mabome to mor kod listi manyien ma jatend piny mag jotend migepe mawal kagiwacho ni ma dhi bedo achiel kuom yore mag tieko siasa mag akwede mag dhoudi tok nywak jotelo mag duond buch ODM bende. Giyie kod jotelo mochako duoke tich kagilero ni gin joma ong'iyo tiyo makare kendo koro tich dhi bedo mayot mar konyo jatend piny Kenya chopo kare singo manoketo ne oganda jo Kenya. Kutuhakikishia ya kwamba hii serikali ya Kenya kwa jumla iko na provinces 8, iko na 47 county governments, na zote wote ni wananchi wa Kenya, na tunaambia wote tuendelee kufanya kazi bila kujali ukabila yoyote. Unajua ile ya kwanza ilikuwa imejaa kabila mbili, saizi saa tuko Kenya mzima. Ya kwanza ilikuwa imejaa wezi. Ya pili ni kwa sababu ya kuteua waziri aliyekuwa Murkomen. Amefanya kinyume na marais wengine ambao wametangulia hapo mbeleni. Well, we had only two tribes leading us. Yes. And we want to sincerely thank our president because he has gone beyond the tribalism and all those. And we are so grateful, yes, that for the first time in this country we have a Luo man taking the finances as yes. So we thank our president. Ningependa kupongeza rais kwa kututambulisha sisi watu wa Bomet kwa kutupa nafasi ya waziri wa energy Davis Chirchir na mheshimiwa Stella kwa gender. Mimi furaha yangu zaidi ni kujitokeza ni kuonyesha rais kwamba amefanya uteuzi wa kweli. Tungependa kuambia mheshimiwa Davis Chirchir aendeleze ile mheshimiwa Murkomen alikuwa amefikisha.